hapa wakiwa wamekaa wakifuatilia mkufunzi wao. Wakuu wa elimu kaunti ya Mombasa walianzisha zoezi hili lililowalenga walimu wa shule za serikali. Tayari walimu 2500 wamepata mafunzo kuhusu mtaala mpya kupitia ushirikiano huo. Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Mombasa Peter Magige na mwenzake wa TSC Samuel Margadi wamesema zoezi hili litawasaidia pakubwa walimu. Mula huu tukaonelea ni vyema sasa kuingia kuwafunza vile watafanya assessment. Kwa sababu assessment ile walimu wanaendelea kufanya, kwa sababu hakuna mtihani wa tunasema summative exam, mtihani wa mwisho ule utafanya mtoto tuseme ataenda secondary gani ama gani. Tutatumia assessment ya walimu kutoka grade 1 all along kupanda. CBC ni tamu. CBC haipati watoto stress, na CBC naona hata watoto wangu wale wako kule nyuma wameweza kusoma mbele ya wale wengine walikuwa wakati ule. Na bado wameweza ku appreciate hata hii Kenya yetu. Wamejua na mdogo anajua Mombasa is the smallest county in Kenya, wale wengine hawako wanajua. So hili ni letu sisi kama watu wa education hapa Mombasa, tunapenda kuwa mstari wa mbele. Hata hivyo wamesema kuwa kuna mikakati imewekwa kuhakikisha walimu wa shule za kibinafsi wamejumulishwa katika zoezi hili. Tuna make sure ama tuna misha ya kwamba kila mwalimu ambaye anafunza mtoto lazima tumuingize kwa hii program. Kwa upande wao, viongozi wa vyama vya walimu tawi la Mombasa wamepongeza mpango huu. Mfumo huu unamhusisha mzazi kwa kiwango kikubwa. Wale wazazi ambao walikuwa hawataki kujishughulisha na mambo ya kielimu sasa wanalazimika kujihusisha na mambo ya kielimu. Hata hivyo, walimu wamehimizwa kuwahusisha wazazi na kuwaeleza kuhusu mtaala huu, wakikiri kuwa wazazi wengi wamepotoshwa na mitandao. Frederick Kaike, 24, Mombasa.